Asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, wakuu wa wilaya mlioko hapa, katibu mkuu wa wizara ya utalii na mambo ya kale, katibu tawala wa mkoa pamoja na makatibu tawala wa wilaya, maafisa wadhamini wote mlioko hapa, viongozi mbalimbali wengine wa sekta mbalimbali za umma na binafsi, wadhamini wetu wa shughuli hii NMB, wananchi wote mliohudhuria, wasanii, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai ambao ameendelea kutujalia, na ndio maana leo tumeweza kujumuika hapa jioni hii katika kilele cha maadhimisho ya siku ya utalii duniani. Lakini pia nishukuru wizara kwa kuandaa shughuli hii na kunialika kuwa mgeni rasmi. Niwashukuru na nyinyi kwa kuweza kuhudhuria kwenye shughuli hii. Lakini pia kipekee niwashukuru waliodhamini shughuli hii ambao tumeambiwa hapa kwamba ni benki ya NMB. Haya ni maadhimisho ya 42 ya utalii duniani. Iliamuliwa mwaka 79 kwamba shirika la utalii duniani kupitia baraza lake maadhimisho haya yaanze kufanyika. Na ilipofika mwaka 1980 yakaanza kuadhimishwa rasmi, na ndio maana tunasema sasa ni miaka 42. Kila mwaka kunakuwa na ujumbe mahususi unaotolewa kwa ajili ya maadhimisho haya. Na mwaka huu kama mlivyomsikia katibu mkuu hapa wa wizara akizungumzia kwamba ujumbe huo ulikuwa ni kufikiria tena utalii au rethinking tourism. Naamini ujumbe huu ni mwafaka, na hasa ukichukulia kwamba dunia inaendelea kurecover kutokana na janga la corona ambalo lilianza kuikumba mwishoni mwa mwaka 2019. Mwaka 2020 hasa ndio ulikuwa ugonjwa wa corona kwa kweli umekuwa umeenea sehemu nyingi duniani, ambako ulipelekea shughuli za kiutalii kusimama. Na hii ilitokana na hatua mbalimbali zilizokuwa zinachukuliwa na mataifa mbalimbali duniani katika kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauenei. Ugonjwa ulikuwa ni hatarishi na hatukuwa tunajua ni jinsi gani hasa ya kuudhibiti. Kwa hiyo nchi nyingi zilichukua hatua ya kufanya lockdown, watu wao walikuwa hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi zao, lakini hata ndani ya nchi zao pia walikuwa hawaruhusiwi kutembea. Sisi kwa Tanzania hatukuenda kwenye strict measures za namna hiyo za kufanya lockdown. Lakini kwa sababu tunategemea watalii wengi kutoka nje, kwa kuwa wao walizuiliwa makwao, kwa maana hiyo tuliathirika sana. Sasa ukichukulia Zanzibar, asilimia takriban 30 ni masuala ya utalii ndio yanachangia kwenye uchumi wetu. Kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa sana. Na pia ukichukulia kwamba hatuna bado utamaduni wa utalii wa ndani. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi hatukuwa tumezuiwa kutembea, lakini bado hatukuweza kufaidika na utalii wa ndani, kwa sababu imekuwa pengine sio utamaduni wetu kufanya utalii kwa vivutio ambavyo tuko navyo wenyewe. Sasa hii kufikiria utalii naamini ni ujumbe mwafaka, na unaangalia ni jinsi gani kama tutapata majanga mengine tunaweza tukafanya ili masuala ya utalii yasiathirike. Sasa hii kufikiria tena utalii isiwe tu kwa sababu ya majanga, lakini tuangalie kwa upana wake ni jinsi gani utalii tunaufikiria upya, kwa kuangalia matumizi ya teknolojia katika kusaidia masuala ya utalii, ikiwemo katika kukusanya mapato yetu ili yaweze kuongezeka na kuhamasisha ukuaji wa uchumi. Lakini pia kwenye masuala ya utalii tumeangalia kwamba tunaona kuna haya matumizi sasa hivi ya hoteli zisizo rasmi zinaitwa Airbnb. Ziko nyingi, tutake tusitake zipo, lakini serikali inafanyaje basi iweze kufaidika nazo.
Kwa hiyo wizara ikishirikiana na wizara ya fedha na vyombo vingine waangalie wenzetu wamefanyaje wakaweza kufaidika nazo, ili na sisi kupitia matumizi ya hoteli hizi ambazo sio rasmi, basi serikali iweze kupata mapato, kwa sababu huwezi kuzipiga marufuku wataendelea kuzitumia. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanazitumia, basi tuweze kuweka taratibu za kuweza kukusanya mapato kupitia hoteli hizo. Lakini pia kuna utaratibu sasa hivi umeanza hasa kwenye mahoteli makubwa haya yenye vyumba vingi ambao wanaita all inclusive booking, na zinafanywa huko nje, na kumekuwa kuna taarifa kwamba huenda tukawa hatufaidiki vizuri na hoteli hizi kwa sababu hatujui hata wanachokilipa huko. Sasa na hili ni vizuri wizara ya utalii ikishirikiana na wizara ya fedha na taasisi nyingine waone wenzetu walifanyaje, kwa sababu hii haijaanza kwetu, imeanza kwenye nchi nyingine, lakini walichukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba hoteli kubwa za namna hii zipo, lakini nchi inaweza kufaidika na mapato kutokana na watalii wengi wanaokuja na kukaa kwenye hoteli hizi. Jambo jingine ni kuweka msisitizo kwenye utalii wa ecotourism ambao utatusaidia katika kuhifadhi mazingira yetu, kwa sababu kama tunavyojua mazingira yetu hasa sisi kama kisiwa ni muhimu sana kuyatunza ili tusiweze kuathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni jambo la kidunia, lakini kila mmoja anatakiwa afanye sehemu yake, na kwa pamoja kila mahali wakifanya kuhifadhi mazingira, basi inasaidia kuweka mazingira yakawa vizuri na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kipekee kuna masuala ya kimaadili ambayo yanaendana na masuala ya utalii. Hivi juzi kati kulizuka taharuki, wote mnafahamu, kutokana na picha zilizokuwa zinasambazwa au video ilikuwa inasambazwa. Sasa pamoja na kwamba tunataka kufaidika na utalii, Wazanzibari wote, si serikali tu, manake hata wananchi wanatakiwa kuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba mila, desturi zetu, na kama ilivyosema shirika, lakini na maadili yetu bado yanabaki yakiwa salama. Tunautaka sana utalii, lakini isiwe kwa gharama ya kuharibu maadili yetu. Sasa hili si jambo la wizara moja, ni jambo la Wazanzibari wote kwa ujumla wake. Wote lazima tushirikiane kwenye kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Kimataifa kila mwaka wanachagua nchi moja kwa ajili ya kutayarisha maadhimisho haya, na kwa mwaka huu ni huko Indonesia kwenye mji wa Bali. Wanaendelea, wadau wote wa utalii wamekutana hapo kwa ajili ya kufanya majadiliano na kubadilishana mawazo kwenye hii mada kuu au huu ujumbe mahususi wa rethinking tourism. Sasa na sisi tuangalie yaliyojadiliwa huko, mawazo gani mapya mazuri yamepatikana, tuchukue yale yaliyo bora, tuongeze na kwetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba utalii wetu unakwenda vizuri na tuweze kupata faida nyingi zaidi, ikiwemo kukuza uchumi wetu. Lakini kubwa pia, mbali ya utalii tulionao huu ambao ni wafukwe na mambo ya kale, na hapa tumeambiwa kuna vivutio vingine 16 vipya vimegunduliwa hapa Pemba, ili ni jambo la heri, lakini tunahitajika kufanya kufanya mchanganyiko, manake tusibaki na utalii wa aina moja. Tuangalie ni aina gani tena ya utalii ambao utaweza kuvuta watu kuja. Na kwenye hili kuna haja kwa kushirikiana na wizara ya uwekezaji kuangalia ni jinsi gani tutahamasisha wawekezaji watakao kuja kuwekeza kwenye conference facilities pamoja na maeneo ya michezo ambayo itaweza kuvuta watu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kufanya mikutano yao hapa, na itakuwa kwa kweli ni rahisi tukiwa na facility hizo kuwashawishi kuja kufanyia hapa, kwa sababu watu wanaipenda Zanzibar kama eneo la utalii. Kwa hiyo wanajua wakija kuweka hapa mkutano wao watapata wengi watu wa kushiriki, kwa sababu mtu anajua anakuja kushiriki
kwenye mkutano huo, lakini at the same time yuko Zanzibar, akiongeza siku mbili tatu anapata na kufanya utalii. Lakini sasa hivi inakuwa ngumu kuleta mikutano mikubwa ambayo inahitaji maeneo makubwa, facilities kubwa za mikutano, kwa sababu hatunazo. Kwa wawekezaji wa namna hii, wizara kwa kushirikiana na wizara uwekezaji muweze kuwavuta waje kuwekeza hapa, itatusaidia kuongeza wigo wa utalii na pamoja na masuala ya michezo na mengine kama mtakavyoona inafaa tuongeze kwa kweli wingi wa watalii, lakini watalii wenye tija ambao kwa kushirikiana sote wa Zanzibar pamoja na waliowekeza kwenye hoteli, lazima tupiganie pia maadili yetu yaweze kuimarika na kuendelea, lakini at the same time tuweze kufaidika na masuala ya utalii ambayo kwa kweli yanatuingizia fedha nyingi kwa sasa, lakini bado yanaweza yakaingiza fedha nyingi zaidi pale tutakapoongeza wigo wa masuala ya utalii, kama nilivyosema kuongezea masuala ya conference packages, lakini pia na sports stadiums ambazo zitaweza kuleta michezo mbalimbali kuchezwa ndani ya Zanzibar. Baada kusema hayo, niseme kwamba nimeshukuru sana kwa kualika kwenye shughuli hii, na sasa niseme niko tayari kujumuika na wengine katika kuhakikisha kwamba watu wanaburudika jioni hii. Asanteni sana kwa kunishirikisha na asanteni sana kwa kunisikiliza. Makofi mingi sana tafadhali kwa Mhandisi Zena Ahmed Said.